Kwani dereva wa feri alikwambia unisalimie? Hata siwe rubani wa feri yani. Hata siwe rubani. Yani paka unafika mahali unachanganyikiwa. Ni vipi yani? Lakini anyway, kazi nzuri. Na leo mtazamaji, by the way, mwenzetu Babu wa Kasiaka hayuko, lakini yupo Abdalla Mambo. Kabla kumpisha Kamche kutufungulia jambo la kipindi, unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Twitter @KBC Channel 1 TV, kwenye ukurasa wetu wa Facebook vivyo hivyo, na kwenye Instagram vivyo hivyo. Mimi nilikuwa na mpenzi. Huyu mpenzi tukaishi tu vizuri, lakini unajua vibakuli na vikaure vinapowekwa pamoja, mtazamaji, lazima vitagongana. Sasa siku moja vilipogongana kwenye mitandao ya kijamii, nikaa naonyeshwa vituko. Naonyeshwa vituko mimi. Sasa ndo nashindwa, kwani mbona nilipokuwa naye alikuwa ajieki? Kwa mengi zaidi, huyu hapa Kamchemeza. Ala. Mtazamaji, sisi wenye kuanika zawadi zetu mitandaoni twasema, oh, nanunuliwa na mpenzi wangu, oh, nanunuliwa sijui na bei, oh, sijui nanunuliwa na buu, eh? Wote tawataja pale. Haijulikani kama mkweli, kama tununuliwa na wao ama tunjinunulia wenyewe. Lakini yote tisa, wengi wetu sisi kama wanawake tufanya vile, kutafuta nini? Kutafuta ushabiki. Kutafuta pia nini? Kutafuta kuingia katika makundi fulani. Na mimi nikikana wasichana wenzangu naambia, mwajua nini? Waona hii handbag nanunuliwa basi na mpenzi wangu, na pengine sijanunuliwa. Sijui mtazamaji kama upo kwenye kundi hilo. Sijui kama ushawaona watu mitandaoni wakifanya aina hiyo. Sijui kama unasikia unapata msukumo wa kwamba mimi pia nami nidanganye, nijinunulie bagi na mimi ni post pale mtandaoni niseme nanunuliwa na mpenzi wangu. Sijui kama unamsukuma mpenzi wako wewe kufanya jambo kama lile, kukununulia zawadi ukisema wewe unaona watu mitandaoni, sijui namuona socialite fulani, sijui namuona influencer fulani anunulie mpe anataka ununulie. Sasa ndio swali leo tunajiuliza, kama iwapo kujianikia zawadi kwenye mitandao ni udhaifu ama ni kupendwa. Mwamkondo. Naanza na mimi, sio? Naanza na wewe. Ulisema una mpenzi, sijui kama ushashuhudia kuna wasichana ambao huwa wanajaribu kutuma vitu kwenye mitandao. Sana tu. Ukaona kama wewe kama mwanamume inakuwa kwako ni udhaifu kwamba hujaweza kununulia mpenzi wako zawadi kama ile. Mimi ukiniuliza Kamche, nitasema kama ni kutafutana maneno. Nini kutafutana maneno? Kwa sababu wewe mwenyewe Kamche kila siku watuambia kwamba hapa ukiachwa achika, sio? Hujaachwa. Ngoja tu tunaanza. Wewe mwenyewe ushatuambia ukiachwa achika. Na siku zote watu wasema Kamche, mimi nikikuoa wewe ni msiri wangu na mimi ni msiri wako, sawa? Ndio, kuna vitu ambavyo ukionyesha mbele ya umma jinsi penzi lako lilivyo, kidogo itachochea wengine pia watie morali na watie bidii. Lakini tujiulize, is it necessary?